Naam, nikukumbushe tu usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Macro Media, na kama bado haujisubscribe basi hebu kafanye kubonyeza subscription button yenye rangi nyekundu, alafu bonyeza kikengele ili uweze kupata notification pindi tunapotia video zetu na usipitwe na mambo mazuri kama haya. Leo nakusogezea story hapa ina trend mitandaoni inayomhusu Isa Azam, ambaye mara kadhaa akiwa amekuwa akidai kwamba ana udugu na familia ya Alikiba, lakini licha ya kusema kwamba ni ndugu zake amekuwa akionekana kwamba anampa support sana Diamond Platinumz, lakini anakosa sio kumpa tu support Diamond Platinumz, bali mara kadhaa alikuwa akiwa kwenye mahojiano anamtaja Alikiba katika namna ambayo si ya kupendeza kwa familia ya Alikiba. Sasa leo dada wa Alikiba, Zabibu Kiba, ameamua kufunguka na kuonyesha kuchukizwa na kitendo hicho cha Isa Azam cha kumsema sema kaka yao Alikiba. Sasa katika Instagram account ya Zabibu Kiba ameandika kwa hisia kali sana na kumwambia Isa Azam kwamba akome kufuatilia familia hiyo ya Alikiba, na kwamba kama anafanya mahojiano afanye mahojiano yanayomhusu yeye mwenyewe tu, lakini sio kumtaja Alikiba katika namna ya chuki, huku akizidisha kusema kwamba udugu huo haupo kabisa kama anavyojinadi yeye kwamba ni ndugu yao, bali tu wamekutana kwa mbali sana lakini sio ndugu wa karibu. Hivyo Zabibu Kiba ameonekana kuchukizwa na hali hiyo ya Isa Azam kumtajataja Alikiba katika mahojiano yake aliyakuwa hakukosea kitu chochote. Soto, je, maoni yako nini nafikiria katika issue hii ya Isa Azam kumuongelea mtu ambaye hana muda naye? Tuachie comment yako kwenye comment section na sisi tutapita nao katika next video. Usahau kusubscribe Macro Media kwa habari zaidi.